Tondu kagura mundu muka ukithie kumwambereria tatu to athomimo riu to tukithie kuvinga sukuru anake my boy no bicho ere tuma kona kuvinga na sukuru musema nio kana best boy kana musiki osio au kagiuka akithie kumutumia kimura Chris Vanda can I dance with you omondi oyo Kwa majina naitwa Jay Wega. Na ndumu na kanisa la France Continental Christian Ministry. Leo ilikuwa siku ya kukumbuka tangu tuanze hii kikundi ya wasee tuko na siku ya leo ndio ya kumaliza siku miaka tatu. Na nafurahia sababu nimejionea mengi sasa kulingana na vile tuko wakati huu. Si kama vile kulikuwa hapo mbeleni. Walikuwa wasee wanajiua ovyo ovyo. But now wamejionea vile wanaweza kukaa sababu tunaongea kama ni mambo yamekuwa magumu katika boma tunaenda huko tunaongea na mambo yanakuwa mzuri. So kwa hivyo leo ni siku yao ya kunja ya kusherehekea na ya kuongea mengi ambaye yale yanaweza kutuma at least boma za wasee sizimame ama wasee waweze kujiua ovyo ovyo. Hii jambo lingine ni hili la kusema ya kwamba ningeuliza serikali yetu tukubwa tafadhali ile serikali ambayo tumeisagua ile serikali ambayo tunayoipenda ya hasla hii serikali ningeisi iangalie wasee sababu wasee wanjiui kwa njia nyingine sababu ya kukosa bali pa kujisaidia wasee wamesaulika kwa kila kona kwa kila jambo. Imagine yule kijana ambaye nimezaa ate huyo ako na faida kuliko kwa serikali kuliko mimi. Bibi yangu ako na faida kuliko mimi na ni mimi mwajilisi, ni mimi mwenye hii boma. So tafadhali ningeuliza serikali yetu ikubali ya kwamba isaidie wasee, itoe pesa at least wasee nao waweze kusimama. Ndipo wasee wakisimama boma zitasimama. Wasee wakisikuwa na nguvu hata serikali itakuwa na nguvu. Nijui kwa nini mnamesahau ya kwamba mwanaume ndio kichwa ya kila kitu. Sasa kama mnawashiria wasee wakuve ovyo ovyo itakuwa namna gani? So hii jambo hapana mzuri. Kwa hivyo ningeuliza viongozi wetu wakubali waongee na wale wengine waongee hii mambo wasee wafikiriwe mambo yako yao. At least jambo lingine hili. Kuna jambo ambalo limetokea. Kwa hii ukiangalia kila mboma mzee akisaku mtu yoyote akikuva mboma hii au ile nyingine tayari amepelekwa hospitali na amekufa. Ningesi serikali yetu ikubali pandele ya watu wamepanya rambe hii mzee wakati alikuwa hospitali ama mama kwa hospitali ama mtoto yao kwa hospitali pandele ya kusema wakati anakufa unakwenda huko kwa hospitali unasikia huyu mtu anataka kulipiwa mamilioni ya pesa. Kila mtu unasikia ni mamilioni ya pesa. Watu wameshanga pesa, wameusa kila kitu walikuwa nayo katika hiyo mboma. Na wakisaa usa, huu mtu tiyari amekuva. Kwa hivyo ningeuliza serikali, kama mtu amekuva, wakubali ya kwamba amekuva. Na kama amekuva, pandale ya kumaliza hii mboma, kumaliza wale watoto ambao wamebaki, kumaliza hii mboma iwe akutapatikana kitu. Sasa wameusa kila kitu na wamemaliza. Kwa hivyo, kama mtu amekufa wakubali ya kwamba huyo mtu agaana haja tena katika ulimwengu ni hii kimwili. Kwa hivyo hii kimwili niwalipie pesa yende ashikwe pandara ya kusema ati mpaka mtapewa hiyo mwili mpaka wakati mtamaliza kulipa nini hizo pesa bwana. Sasa watu wamekuwa maskini mpaka mwisho sababu ya nini ya kuchanga wameshanga hizo pesa asipatikane na ni katika ni Kenya mzima. I'm telling you si hapa Kiriani ama hapa kwetu pekee ni Kenya mzima wako na hiyo tabu sababu unakienda kila pali unasikia ni arambi na huyo mtu yako wapi amekufa. Sasa huyu mtu kama amekufa atakuja kusaidia na nini? Hata ningeuliza watu pandele ya kuuza hii kasamba ambaye mko naye eka moja ati ndio muende mtoe papenyu ama mamenyu ama mtotenyu kwa hospitali. Ninge kuulizwa kwangu ningesema muashirie serikali pandele ya kuuza kwa nini mtakuwa mnalala kwa mbembe kwa mbelela
Hamutakuwa mnalala hapo kwa bila rati sababu mmemleta kwa nyumba, alafu mnalala hapo kwa nini? Kwa simu. Hakuna. So please, serikali iangalie hapo. Mambo mingi yametapika sababu ya harambee ambaye asina maana. Hizo harambee asina maana hata kidogo. Na hiyo nini, hizi visa vya wanaume kujiua zimepungua kiasi gani? Wakati kama wakati huu tunaserekea ambaye kufika kwa miaka 3. Tangu tuanze hii kikundi tumeona ushindi mkubwa sababu watu sasa ama wanaume sasa wamepungua mambo ya kujiua. Sababu tunaongea kila mwezi, tunakutana, tunaongea. Sasa mwanaume kama hata ukipatwa na matabu, hiyo yote unajua vile tutatatua. Na tukitatua, sasa wewe unakwenda kwako nyumbani, unakuwa mtu ambaye mtulivu. Kama ni bibi yako amekuletea tabu, unajua pahali unaweza kumpelekea, unjue ya kwamba wasema wamesajua tayari yeye ndiye alileta hiyo bibi yake hapo. Kwa hivyo hata kuachana, afadhali waachane kuliko kuenda kujiua for nothing. Yeah. Naitwa Joseph Kijua Shimba. Na mimi ni mmoja wa hii group. Na pointi yangu ya mbele ni kuambia wanaume waamke. Wajinjue hawa ni wanaume sababu ndio wenye power and authority ni za wanaume. Kwa hivyo yangu point ya mbele ni kusema wanaume sisi tuamke na tujue. Ya pili, ningeomba serikali ifikirie hali ya wanaume kwa sababu kuna Women Trust Fund, kuwe na wanaume Trust Fund. Ndio sababu hii njenda isije ikapendelea pande moja kama ya wanawake. Hapo ningeuliza serikali. Ya pili, ya tatu ni vile watu wanajinyonga sababu wanajiua sababu kuna drug hii kama bangi, madawa ya kulevia hii inategemea ni kama disease inategemea wanaume. Wanaume wanasetwa na hii drug, wengine wanajiua bila kujijua sababu ya hii drug. Kwa hivyo serikali iangalie upande wa pombe haramu, madawa ya kulevia, pangi, hizo zote inategemea inapiga wanaume. Kwa hivyo na tukijinjua sisi wenyewe, sisi wanaume tuamuke, basi hakuna mambo kama hiyo itaendelea ya kujiua au kujinyonga. Sawa, haya tuliona. Anza kwa majina. Kwa majina mimi naitwa Richard Muturi na ni mzaliwa wa Kibugu. Na kwetu kazi tunafanya ni kulima. Na nimekuja huku kama guest ya hii group. Na nilikuwa nasikia kwamba kuna group ya wanaume imejiunga pahali. Kwa hivyo rafiki yangu mmoja akaniambia wako na mkutano na mimi nikatokea hapo. Mimi ni mkulima. Nalima ng'ombe, nalima kahawa. Lakini pia tunaona tukiwa kwa group labda watu wakijiunga kwa group wanaweza kusaidika kwa sababu sasa wakisema kitu labda serikali itawasikia. Sasa tunafikiria kwamba serikali imesema kuna kitu inaitwa My Youth Fund, kuna women groups zinasaidika, lakini hatujasikia wanaume wako na fund kwa serikali. Kwa hivyo tukiwa kwa hii group nafikiri vile nimeona na vile nimealikwa na nikasikia vile watu wanasema ni kwamba wameform group na wangependa iendelee iwe kwa kila pahali kwa county, ndio at least wanaume nao wao wakisikizwa. Na vile nimesikia wakisema sio kwamba watu wanapigwa, ni vile wameabscond duties zao, ndio sababu kunatokea farakano kwa families. Kwa hivyo nimeona ni kitu mzuri watu wakijiunga pamoja wanaume, na pia
waongeze kila age iwe ni kama ni kitu inaendelea na itawachiwa wale wakiondoka, watu wakubwa wakiondoka watawachia wengine. Sawa. Yumba lina kembu. Leo ni naitwa Fantas Jiro, senior chief wa Ogoro location. Leo hii nilikuwa nimehudhuria hii mkutano ya wazee ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa kanisa ya TCCCM. Jambo ya kwanza ningependa tu kuambia, kuna hii mambo mingi ambayo inaonekana ya wazee na sio sana sana wazee. Unakuta wazee ndio wako number 1 kujitia kitanzi. Wacha niseme tangu hii kikundi yanzie, nashukuru hii kanisa na pamoja na kasisi yake juu ameweza kuwa anaongea na wazee na hizi zimepungua. Ile tu ningetaka kuuliza hata kama ni mashinda gani, maneno ya kujitoa kitanzi, hiyo ndio suluhisho? Sio suluhu? Hapana. Kujitoa kitanzi, sasa wengine hata nisikia wanajitoa kitanzi juu ya maroon. Surely. Kwa nini ujitoe kitanzi just because of the loan? Hata ukipewa maroon, ukipewa yani maroon wanaume wako nazo. Hata kiembi inasemanga wanaume wanakuvanga juu ya maroon. Sasa ningewaomba tu hii maneno ya kujitia kitanzi hiyo ikome. Number 2. Kulikuwa na kesi za ambazo ati wanawake walikuwa wanapiga wanaume zao. Wacha niseme tangu hii kikundi ianzie, watu wameweza kuongelea mambo hizi mambo sana. Tumetumana mpaka kwa makanisa, watu wamerefushwa na sio mzuri kama bibi kupiga bwana yako. Eh? Ukikumbuka ile wakati alikuwa anakuoa, eh? How comes that sasa umeanza kupiga bwana yako? Hmm? Na wewe mzee, acha nikuulize, sasa unachapwa kwa nini? Huyu mama anatoka tu anakuja anachapwa wewe? Kwa hivyo hiyo mambo kwa katika hiyo location yangu ningeomba, sitaki kuisikia tena.